nakuja huko hapo must make sure umefika hapo. Kodogo kinko alafu pape alafu glena kwa hapo usikose. Well done. Kunta. It's a melodies, baby. Kunta. Are you ready for Kunta again? I saw so our ethics now the same as Otunga family. Kunta again. Panyeni mambo yenu wazee. Panyeni mambo yenu. Get the message.
Shikana madam, so ufike nazo. Shikana madam, nyota madam. Shikana madam, shikana madam. Shikana madam, shikana madam. Oh baby, zime nice, kuta mrorez, rorez. Tell that mroro kuje kejen, kejen. Pika e kututuki vandem, vandem. Toto, singo, mingi kama akkesa. Zime nice, kuta mrorez, rorez. Tell that mroro kuje kejen, kejen. Pika e kututuki vandem, vandem. Singo mingi kama actress that me upenda yo vagina imefura kama bo. Wababa, hey, wababa, hey. Ati mi upenda. Sasa kunta, tuwapate wapi kwenye social media? Cheki, and up with YouTube maze. Kunta gang subscribe bana, watch your video. And as Facebook, kunta gang. So pick up to Kunta again. Wapi makofia wakitoka the stage. Wapi makofia wakitoka the stage. Thank you so much and pick up to 037. Mina kwambia 037 na kusema. Yeah.
Can I go to the
Yeah.